Magugu maji ni mmea ambao mara nyingi unaota kwenye bahari, maziwa, mito, hata katika mabwawa. Kwa kawaida eneo linaloota mmea huu ni lenye rutuba nyingi. Magugu maji yameenea maeneo mengi duniani, asili yake ni Amerika ya Kusini. Magugu maji yana sifa ya kuzaliana kwa kasi kubwa, ikisababisha kupungua kina cha maji katika sehemu husika. Hii ni athari mbaya kwa binadamu, kwani kupunguza kiwango cha maji kinachotishia kutoweka baadhi ya viumbe wa majini wakiwe samaki pamoja na wengine kukosa maji na kupata madhara moja kwa moja. Pamoja na kusababisha athari kwenye maeneo yanapoota, mmea huu ni msaada kwa maradhi ya kisukari, kidonda kibichi, kina mama wanaochelewa kujifungua na wale wanaokabiliana na homa. Chukua majani ya magugu maji, tengeneza juisi, kunywa, yanasaidia kisukari cha kupanda kubaki katika hali yake ya kawaida. Pia unapopata jeraha ukiwa polini, mmea huu una nguvu ya kukausha damu na kidonda kibichi, unaweza kuponya pia tatizo hilo haraka. Wakina mama wanaopitiliza tarehe zao za kujifungua, wachemshe majani ya magugu maji na kunywa, wataondokana na tatizo hilo. Kwa anayesumbuliwa tatizo la homa mara kwa mara, chemshe majani ya magugu maji, ajifushe, ataondokana na hiyo. Ponda majani ya magugu maji, yachanganye na maji, kisha mwogeshe mtoto anayekabiliwa na homa za daima, ataondokana na tatizo hilo. Ama unaweza kufika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Konga Mongola Ndege ili upate maelezo zaidi na afya bora zaidi.